Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Yani kwanza hiyo pikipiki ya kwanza ile aliyomaliza mkataba. Ile alimpaga mwana. Aliyompaga mtu akamnyang'anya, akauza. Alivyouza hiyo pikipiki ela akala. Sikuvaa cha kitenge, watoto hawakuvaa hata changuo. Alikula hela kama hela yote. Nikasema alikonda ghafla. Nikasema ba Frank, ni wewe? Akasema ni mimi mke wangu. Nikasema haya. Yani kabla ya huyo binamu yake kuoana, kuachana, alianza tena na mwanamke mwingine ambayo yani kaka yake, binamu yake yule wa kiume, mtoto wa shangazi yake, ana mtoto wa kiume mkubwa tu yupo kama wewe. Alioa huyo mwanamke, akaza amezaa naye mtoto mmoja. Kimya kimya hii. Kimya kimya. Ina maana huyo binti alizaa na huyo kijana. Haya, alivyozaa na huyo kijana, sasa kwenye mapombe naye wakatongozana, ambayo mume wangu mimi anamuita yule mwanamke ni mkamwana wake. Nimekuelewa, mkamwana kabisa. Mkamwana kabisa. Unaona? Wakatembea. Wakatembea. Na wakaoana. Walivyooana, yani kwa yale yale mimi roho yangu vile vile nikimkuta, ma fulani vipi? Safi, mzima, lakini ananionea aibu. Uzalendo ulinishinda. Kwa kweli mimi nilitoroka. Nikaenda Moshi kwa mjomba wangu. Baada ya kwa nini uliamua kutoroka Rehema? Yaani niliamua mambo kutoroka. Mambo yalipokuwa magumu, yani nikazidiwa, mara kaoa dada yake, binamu yake, mara tena kaja kaoa mkamwana, nikasema huyu mtu ngoja ni mara bodaboda zimenyang'anywa. Ehe. Kwa kweli mimi nilimwachia watoto wawili. Nikaondoka na mdogo huyu wa mwisho. Nikaenda paka kwa mjomba. Kwa kweli kule nilivyofika, mjomba kanipokea vizuri, akaniambia mwanangu umefika hapa, sitaki urudi kwa mume wako. Ila kila nikilala roho yote ipo kwa wanangu. Watoto. Namwambia mjomba. Lakini mimi ninacholala hivi, mimi wanangu mimi kila siku wananipigia simu. Mtoto wako hapa huyu wa kiume. Mtoto wako huyu ametoroka. Sijui amemkamatia wapi. Ma Frank rudi, sijui nini. Yeye anitafute. Kimya. Nikasema mjomba, naomba nitafutie nauli. Kwa kweli nako kule kuna bwawa. Kwa kweli nilikuwa naamka saa 11 naenda natoboa samaki. Nilipata nauli na mjomba naye alinichangia nauli kama 40,000. Ukageuka. Kwa kweli nilikuja hapa, nilikuta wanangu. Nilianza kulia mimi mwenyewe. Kwanza kule ulikaa muda gani? Yaani sikumaliza hata mwezi. Lakini ulikuta hali ya watoto si hali. Yaani nilikuta watoto hali sio hali. Nisimulie kidogo uliokutaja Rehema. Yaani watoto niliwakuta wapo ovyo ovyo, yaani mili yao, yaani utafikia waogagi, wanalalaga majalalani. Kwa kweli niliumia sana sana sana. Yaani wale hawa watoto alienda akawapeleka kwa dada yake. Haya, dada yake anategemea auze kidebe, alishe watoto wake. Akiondoka pale anamwachia dada yake 2,000 kama venye alikuwa ananiachia mimi. Akiacha hiyo 2,000 mwezi uishe ndio anakuja kuonana na dada yake tena. Alipopata sasa huyo cheupe. Huyo mkamwana. Kilichonikuta kwa kweli kile chumba tulichokuwa tumepanga mara ya kwanza kule matofalini. Nikula kile chumba nilipofikia, nikafikia kwa wifi. Nikasema wifi, hapa silali, naenda kule. Kwa kweli nilienda kule nikakuta amelala, nifungua mlango, nifika kwenye mida ya 2:00. Nikakuta amelala, nikapiga hodi, wewe nani? Mimi ma Frank, umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Mimi si mke wako, nimerudi. Umerudi kwa nani? Nenda huko kwa mjomba wako akakuozesha. Nikasema hapa siondoke, nikapiga simu kwa baba mkwe. Baba, iko hapa, nipo nje. Yaani nipo nje. Mwanao amenikatalia. Anasema sasa ukimwambia baba ndo atakusaidia nini? Babako si yuko pale? Atakusaidia nini? Nikasema sawa. Lakini nilikaa pale, aliita wale majirani, jamani mwambie huyu hapa amekuja kufanya nini. Akamwambia huyu ni mke wako, amerudi, umsamee. Alikataa kata. Yaani asubuhi nilikaa pale nje paka asubuhi. Anatoka kuoga, anabana mlango na kufuli. Uko hapo? Nipo hapo.
anaenda wapi, anaenda chooni, anabana mlango na kufuli. Ah, kuna wazo likanijia, nikasema sasa huu ni upumbavu. Mimi hapa sijawa mtoto mdogo. Nilienda kwenye sheria paka kituoni. Nikafika, nikawakuta wapale. Nikajieleza, nilivyojieleza, akasema ni kweli umezaa naye watoto wangapi? Watatu. Mume wako anaitwa nani? Mtu fulani. Aha, kuna mmoja askari mmoja akasema, "Ah, huyo ni rafiki yangu, subiri nimtafute kwenye simu." Ah, mwambie ni mke wake awape, akasema mimi nina namba yake. Wakamtafuta kwenye simu, akatoka anakuja na pikipiki. Alivyotoka na pikipiki akaja, wakaanza kumwambia. Ehe, Seba huyu ni nani? Ni mke wangu. Umezaa naye watoto wangapi? Watatu. Ehe, nyumbani alikuwa wapi? Ah, ni kweli kama pale nilikuja mimi hapa kituoni mkanipa, akaonyesha na kile cha kunitafutia chenye alikuwa anatafuta. Arabi. Akasema ni kweli, akasema ndo huyo, akasema yeye. Nikasema lakini kwa kweli sawa mimi nilitoroka, lakini kwa matendo yake, kwa uchafu wake anaonifanyia mimi, ndio maana mimi niliamua kutoroka, basi anaomba anisamee. Nikasema afu nyumbani kule amefunga. Yaani akienda kuoga, akienda wapi amefunga. Amefunga Sepa, kwani umemfungia mke wako? Ah, sitaki. Akasema hapana. Yule rafiki yake askari akasema, "Ba Frank, hapa tupo serikalini. Naomba ukamfungulie mke wako." Akasema sawa. Mimi pale pale akili ikachange. Nikasema huyu kwa akili yake ninayomjua kule hataenda kunifungulia mlango. Nikasema baba twende wote, ukanifungulie mlango wote twende. Kwa kweli alitupakia askari na mimi na yeye mpaka kule. Ufika kule na kweli wakakuta wamefunga mlango. Akasema kwani nimfungie mke wako mlango? Mke wako huyu mmetoka naye nyumbani wa umu? Anasema nimetoka naye nyumbani. Kwa nini sasa umfungie mlango? Kwa kweli alivyofika pale akagoma. Kumbe alipogoma umu, kumbe mle vitu vipo, vile mtu vipo, vile vitu vipo ndani. Kuna mtu ndani au kuna? Kuna vyombo vya mwanamke. Ah, ameviweka mle ndani. Weka mle, ina maana huyo mwanamke alimpa nauli, naye huyo mwanamke alikuwa na vitoto vitatu. Hivi kimoja hiki kidogo aliyezaa na mwanangu mimi, mtoto wa shemeji yangu mimi, alienda kumtelekezea huyo mume wake, akasema lea huyo mtoto. Kwa kweli huyo mtoto ako katoto kanalelewa na bibi yake. Hayupo na mama yake. Haya, hawa wawili akawapeleka huyo mdada kwao ni Tanga. Akawapeleka Tanga. Sasa alivyosikia wewe mke wa Sepa huko amerudi. Ah, amerudi yeye, wakampigia yule mwanamke simu. Amerudi yeye, amerudi mke wa Sepa. Kweli yeye amerudi. Haya. Basi yule askari, Sepa fungua mlango. Ah, mimi mlango sifungua. Akasema ah, sasa wewe unataka yani nikakuweke ndani. Kwa kweli yule mbaba alichukua jiwe, alibomoa ule mlango. Kufuli. Aliyofukua tu mavyombo. Kwa kweli mimi nilimchukua yule askari, nilimkamata paka chumbani. Nikasema angalia godoro hili hapa, nguo hizi hapa, vyombo hivi hapa vya mwanamke. Ina maana huyo ana mwanamke. Akasema Sepa, nikuulize swali. Akasema Akasema huyo mwanamke mmezaa naye? Akasema hapana. Hujazaa naye? Huyo mwanamke sinasikia wasema ni mke wa mtoto wako? Akasema ndio. Kwa nini ulienda kwa mke wa mtoto wako? Anasema mwanamke si alijileta mwenyewe? Mwanamke alijileta mwenyewe? Akasema kuanzia leo sasa naomba hivyo vyombo vya mwanamke vitoe. Iki chumba si ulipanga na mke wako? Akasema nilipanga na mke wangu. Naomba hivyo vyombo vitoe, kampangie chumba kama umelizia kuoa na huyo mwanamke. Kampangie chumba. Iki chumba muachie mke wako na familia. Anasema ajue nikimwachia hiki chumba ajue atajitegemea. Akasema sawa. Mimi nimjibu nikasema sawa. Sinajiona nimetoka na viela hela. Akabebelea vyombo, akabebelea magodoro, kila kitu. Alivyobebelea hivyo vitu usiku, nikajua mtu anafanya nini, anakuja kulala. Akaenda. Kumbe amekodi pikipiki, kaenda paka Iringa. Alivyoenda Iringa huko, kaenda kampokea huyo mwanamke, kafika pale. Sasa yule mke wa shemeji yake anasikia watu wanaongea. Anajua hilo sauti ni ya kwangu mimi, akajua labda amemleta mke wake. Kwa kweli mimi niliazima simu kwa mtu. Nikampigia yule rafiki yake. Nikasema shemeji, kabisa mimi ni wakunifanyia hivi? Akasema nini shemeji? Nikasema kabisa umempa mume wangu chumba aishi na mwanamke? Mimi niteseke na watoto?
Akasema hapana shemeji, hebu subiri kwanza. Akanikatia simu, akampigia mke wake. Akasema wewe hapo umempa huyo Seba chumba? Akasema mimi amekuja hapa usiku ameniomba, akasema mimi nataka niweke vyombo, sijui mama fule, sijui nini, akadanganyishi. Akasema mbona mke wake kanipigia simu? Ananiambia shemeji, yani ananililia kwenye simu. Kwa kweli yule mama alinifuata. Akasema mama Frenki, naomba unisamee mimi. Mimi ndio niliyetoa hicho chumba. Naomba unisamee mimi. Yani kwa kweli huyo mwanamke alikaa humu ndani, mwanaume anapika, mwanaume anachota maji, mwanaume anafanya nini? Yeye ana, yani yeye ni mtu tu wa kulala. Wa kukaa ndani. Walikaa kwa muda gani? Yani walikaa kama mwezi mmoja hivi. Yani walikaa kama mwezi mmoja. Ina maana mwanamke akitoka naye mwanamke huyo ana bibi yake yuko hapa hapa. Kwa mwenyeji. Mwenyeji wa hapa hapa. Ina maana huyo mwanamke akitoka naye ni mnywaji wa pombe. Akitoka kwenda kuonja pombe kwa mtu, mwanamke mwanaume tu akishabadili, akikuta hayupo, basi anapiga simu, upo wapi? Nipo hapa kwa bibi, naswata kidogo. Anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani, kisago vikaanza sasa kama kwangu tu. Visago. Anaanza kukombana. Sasa yule watoto wa mjini wa huku hawatoki, hawataki yani yale mananili vi manani nani hawataki. Haya, naye akaanza hivyo hivyo. Anarudi saa 9 akimuuliza kipigo. Kuna siku nikaja nikakutana naye. Huyo dada. Huyo dada. Napita. Ma Frank, nikasema be. Njoo na shida dada yangu. Nikasema shida gani hiyo? Ma Frenki, kwanza samahani. Yaani kwa kukuvurugia ndoa yako. Nimekuvurugia ndoa yako, naomba unisamee. Mimi nilimjibu nikasema leo hii ndo yameukuta nini? Akaanza kunionyesha. Angalia mwenzio mimi. Napigwa. Yaani wewe umeshamzoea tu mume wako wewe mwenyewe. Nikasema, pambana naye.